Yo, what's up, everybody? It's your boy, Country Wheezy. Gaddafi, one more time, Father New Generation, yo. I'm happy to be here to talk about Mocassini, the track of my brother J Mo featuring me. Yes, sir. Welcome. Kipindi ambacho nafanya way back, nilimtumia ngoma J Mo, my brother, lakini at the same time vyuma viliumana. I remember wakati namtumia ngoma, yeye alikuwa tayari shafanya ngoma yangu. Akanitumia ngoma yangu. Sasa wakati ananitumia ngoma yangu pia akaniambia, nilivyomwambia like, yo bro, you killed it, akaniambia sasa shule haijaisha. Kuna ngoma nataka ufanye, isikilize, then let me know. Alivyonitumia, nakumbuka was not ready for that. Yani sikuwa naamini kwamba naweza tukafanya ngoma inaitwa Mocassini, tuongelee suti nini, because mimi Mnyamwezi na swag like always, you know, like I got my swag on, but ukiongelea mambo ya suti na Mocassini, I don't pull my swag out like that, but najuaga like I'm good at it, you know what I'm saying? Kwa hiyo alivyonitumia ngoma nikasema like, oh, this is all about fashion, so mpaka naipokea ngoma nikasema like, okay, hii ni payback time, unajua bwana. Kwa hiyo lazima nimalize. Nikaangalia kabati langu kidogo nikasema like, okay, naona pale kuna chinchila, naona pale kuna nini, naona pale kuna nini, naona pale kuna nini. Nikasema okay, namalizia humu humu katika hivyo vitu ambavyo naviona hapa. Kwa hiyo it was a good idea, good song, and nimefanya katika uwezo ambao naamini is one of the best collaboration, na I'm so excited kwa sababu mi nadhani katika ukiangalia katika career ya J Mo, wakati nafanya ngoma mimi nilikuwa nachukulia tu poa, lakini tunakuja nyimbo ambayo nakaribia kutoka, nikaja kuwaza nikasema like, okay, even unajua mimi ndo msanii pekee ambaye J Mo amewahi kumshirikisha katika career yake mwenye umri mdogo, katika engo ambayo generation yake, nikamaanisha katika new generation, na mimi ni msanii pekee ambaye nimeweza kushirikishwa as a rapper. Understand? Kwa hiyo nimejiona kabisa like, okay, I'm so blessed. Na nikakumbuka tena verse yangu, nikawa najaribu kutaka kuamini kwamba okay, nimefanya vizuri, nirudie au nifanyeje, you understand? Sababu tupo katika hatua za mwisho. Lakini nilivyosikia verse, nikasema like, okay, I'm ready, and round 2 is round 2. You know what I'm saying? It's a final round. So we did it.